abasae beke waligia Gen Z ni kwa beso kia sobonge mambili tukoliale rona okoro korobe kana kuwa boime yomuchobo songo ase wagendera kwa emochia eserekali yomuraibuense wose Kenya Kwanza Dr. William Ruto asikeliwa tebruna nigo atara tegera ebirerobiyabo kubwati kanamo nukorobe kano kuwa mirobilio ya butambe nigo anyara koba ge kole mara ase obonchule na boigo obo sombi bitanya rakobiga okorekana ase byanyoro gwako konene nonye nabo chiburaburu nigo chene kigwa maiga yabantu batamanyiri awabu atebibago we sonania nakoligia kobaseberekania abasae egento kyabairera okwerania okonene molikito Eric Maube nigabe ke kambia somo chobo songo naboro nigago tochakelia etaya chinsaibere asinchero yoboikirano Asintunda yende mambia yeri tukuli yale rohirumbe ya basaibe kegolia Gen Z ndigo beso kia subonga subogataka tibu mchubo songo na wakoro kurobe kana helio kuemburunga na liyo wakoribu maraiwense ya Kenya Dr. William Ruto. Ndigo waba mmochiri maraiwense ya sukutatekere vire rubi yabo kubugati kana hano wakonga kubo gima na wigo komente kana kweba ango kila lituko. Tunaona tax every day, tunaona everything. Atuweze, kama, kuna losa hapa tunalipa, Eurobond. Tuambia Eurobond ilifanya nini bwana? Kitu ambacho kinafanya sisi tunatoka, ni vile tunapeana matakwa yetu kwa serikali. Serikali haiwajibiki, inarudisha the same people. Hiyo ndio inatufanya tunakuja huko. Asoko rubikano huko, ni kukungusana na kwene kiwa maiga yaba antubata manyeriho bari ngine ibago. Kuligia koba seli yaba sabu bari kurubikana. Onyaba nyanyimbo bari ngase chinsa mecho aso wongeli korenta oboto hereru. Kiramache aitani obosie nigo yabo kumnyokania sekero yo mali gwetu rya kurwaza kiburaburu icyo asobonchurira nabo igobo sombi biarro kana kunyoro gwa kwa konene magaye kiduka kinyenge cyo bonchure gusiye kwa asabonchure ko bo era gusiria heni bo yabo Onyana bo nigo bagikirio gocheruwo kwa sekere muna nigo bare gukora ho kurubekana ku murembe we kacinga kicyo kwerania n'abantu abo batamanyire obaswana na okurubekana kwabona kabagania ku ruwaso bugatagati bo mu cyo busongo intoronye nabo abasaba iga bagikira singuru cyigoro na gote babuna niko kero yo mu ari no busubore bwo kurubekana na kugania ho bwene bwa ku ruwaso serikali yani aho watu wanatoka sehemu gani waliandikwa na serikali gani wanakuja na mapanga wanataka kutua watu wereza vizuri wametoka sehemu gani Asira iko kwa wakora ambao wameingilia hapa maandamano. There is no way. Mtu anatembea polepole, ana maneno yake, wewe unatokea na panga. Askari wanaangalia tu. Kwani askari wanataka kutupiga sisi? Wanataka kutupiga sisi wenye watu hawana silaha. Unaona mtu anapita anaingia police station. Askari hajashika mtu yoyote ambayo amekuwa na panga. Hajashika mtu yoyote amekuwa na rungu. Mimi naambia commissioner wa Kisii County. Commissioner Shika mikora ambayo inasumbua raia. Shika mikora ambayo inabomoa biashara. Shika mikora ambayo inaharibu Kisii. Kuna maskari pande hii, lakini kuna vijana wametumwa. Wako na mapanga, wako na marungu. Wanapingiza watu kiolera olera. Na hao watu kifika jioni ndio wanafunja maduka za watu, wanaiba, baadaye wanasema ati ni vijana wa Gen Z. Onyana bo ni goba mudi umuraibwense Dr. William Ruto. Kuira chinga kichae na kotegera ebirero byabo Commander in chief your excellency na kuomba kwa yali yako kwa kupenda kwako tafadhali rudi jini sikia giroja wananchi sikia giroja agency tafadhali angalia pande hii wamama wamefunga maduka wababa wamefunga maduka sione watakula nini our fathers walipigania uhuru for 80 years hata sisi tunalala njaa lakini tutapigania for even 15 years so long as you shuke so long as you hear us So long as you listen to us, so long as everything must be heard. Reporter Yeta TV. Nchini kwa Eric Maube.